Anayepaswa kuketi hapo? Nani? Nani awe hapo? Jesus. Amen. Bwana Yesu. Amen. So we'll get up. Na sasa and we're going to allow Jesus to sit on the driver's seat. There we go. Now you sit on the passenger seat. Unaketi kwenye kiti cha abiria. Now, are you comfortable? Sasa je, unajisikia uko vizuri? Are you okay for Jesus to drive? Je, uko vizuri? Unakubali Yesu ndiye awe dereva? Frankly speaking, not. Kwamba kwa namna ya fulani ya kufikiri anaona sio hafurahi kwamba mwingine aendeshe. Well, let's see how that's going to go. Now imagine sasa fikiria that Jesus is actually he's driving, right? Fikiria kwamba Yesu hasa ndiye anaendesha, ndiye dereva. He's going somewhere that you don't want to go. Naye anakwenda mahali ambapo kweli hukutaka kwenda. Or is actually driving a little too fast or too slow for you. Au labda anaenda kwa kasi zaidi au kwa namna polepole zaidi kuliko ambavyo unapenda. You tell me, what could be the temptation as Jesus is driving and Jesus is turning on a road he doesn't like, or driving fast or too slow and he doesn't like it? What could be the temptation if he's sitting here? Huyu abiria sasa angekuwa anajisikiaje kama yeye huyu dereva ambaye anakwenda kasi zaidi kuliko anavyotaka au polepole zaidi au anaenda asipopapenda? Jaribu linakuwa ni nini? Drop off. What is he going to do? Wants to drop off. He might actually want to. No, Jesus, I don't want you to go there. Anataka hata kumunyanganya usukani. Kwamba hebu tafadhali sitaki kwenda. No, you're going too fast. Unataka kumwambia unaenda kasi sana. That could be a temptation, right? Hilo linakuwa kama jaribu. So, should he stay here? Sasa je, abaki hapo? Hebu niambie. Should he stay here? Asalie kwenye kiti hicho. So where should he go? Sasa aende wapi? The back seat. So I'm sorry, my friend. Sasa samahani, urudi kwenye kiti cha nyuma sasa. All right. Naam. Now, how do you feel? That's what I'm scared. Are you comfortable in the back seat? Yeah, but I'm scared he's going to get the chair. But is it better for you to be here than here? Lakini je, ni bora kwako kuwa hapo au hapa? Bora hapo. That's the control. Yeah. But you know what happens when you're here, right? Lakini unajua kabisa ambacho kingetokea ukiwa umeketi hapa, sio? Yeah. All right. Now, let's say that he's here now, right? Sasa tuseme yuko hapa sasa. And Jesus is driving. Naye Bwana Yesu anaendesha. And Jesus is still going on the direction he doesn't like. Na bado Yesu anakwenda katika mwelekeo ambao yeye haupendi. Or Jesus may be driving a little too fast for him. Au labda Bwana Yesu anaendesha kwa kasi zaidi kuliko anavyopenda yeye. A little too slow for him. Au labda polepole mno. So what might he do in the back seat? Sasa anaweza kufanya nini akiwa kwenye kiti cha nyuma huko? What do you think he might do? Unafikiri jambo gani anaweza kufanya? Complaining, right? Anaweza kulalamika. May shout. Shout. Oh, yeah, complain. Shout and complain. And say, Jesus, no, don't go there. Don't go. Yes, wapana, usiende huko. Usiende kasi hivyo. Punguza. Slower. Punguza zaidi. That's what he might do here, right? Hilo ndio anaweza kufanya akiwa ameketi hapa nyuma, sio? So in this case, is this the best seat for him? Sasa katika mazingira hayo, je, hiki kiti ndio kizuri zaidi kwa ajili yake? No. No. La. No. They say. Then where should he go? Sasa aende wapi? Nje ya gari, outside the car. You should go outside the vehicle. I'm sorry, my friend. You're gonna have to get out. And you come, and where should he go? Sasa aende wapi? In the truck. Anaenda kwenye buti. And here, he can't see. Na hapa kwa kweli hawezi akaona. So he has to trust Jesus. Hivyo inampasa tu amuamini Yesu. And he can talk. Na hivi hapa hawezi hata kusikiwa. Because he doesn't know where Jesus is taking. Kwa sababu hajui kwamba Bwana Yesu anampeleka wapi. Amen. Well, thank you my brother. Asante sana. Please, let's clap for him. So pretty much friends, as Christians, sasa rafiki zangu kama wa Kristo, when Jesus is driving our lives, Bwana Yesu anapokuwa akiendesha maisha yetu, the best place for us to be, mahali bora zaidi kwetu kuwepo kwa hapo, is in the trunk, ni ndani ya buti. But pretty much friends, the lesson is, na kwa kweli fundisho ni hili, we should always trust Jesus.
daima yatupasa tumuamini na kumtumainia Yesu. Because we know he's not going to lead us astray. Kwa sababu tunajua ya kwamba hata tupoteza. And actually there's a Bible verse that makes that very clear. Na kwa kweli lipo fungu la Biblia ambalo linaweka hilo bayana kabisa. Proverbs 3 verse 5 says. Mithali sura ya 3 aya 5 inasema, trust in the Lord with all your heart. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. And lean not on your own understanding. Na usiziamini fahamu zako. Nasoma tena katika 3 aya 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote wala usizitegemee akili zako mwenyewe. So what should we do? Hivyo tufanye nini? We should trust God. Tumtumaini Mungu. Trust the Lord. Tumtumaini Bwana. Jesus. Yesu. Who knows better than us? Ajuae bora kwa uzuri zaidi kuliko sisi. We should trust him with all our heart. Tunapaswa kumtumaini kwa mioyo yetu yote. And not rely on our own understanding. Na tusitumainie akili au ufahamu wetu wenyewe. So when we don't understand, hivyo pale ambapo hatuelewi, why certain things happen in our lives? Kwa nini mambo fulani yanatokea maishani mwetu? As Christians, what should we do? Kama wa Kristo tufanye nini? Sit back. Tuketi bila kufanya chochote. Tuketi na kumtumaini. And simply trust. Na tumtumaini tu. And while we are trusting. Na wakati tukiwa tunamtumaini. In all our ways. Katika njia zetu zote. Acknowledge him. Tumtambue yeye. And he shall direct our path. Naye ataongoza njia zetu. Amen. Amina. Now friends, I believe that Jesus will never lead me astray. Na unajua rafiki, ninaamini Yesu kamwe hatatupoteza. Therefore he can have his way. Hivyo yeye ana haki ya kuwa na uchaguzi wa njia yake. I'm going to ask my singers to sing. Have thy own way, Lord. Have thy own way. Nani na kwenda kuulizia kuwaomba waimbaji watuongoze katika wimbo. Wimbo huu unaimbwa kama mapenzi yako yatimizwe. Jesus to have his way in your life. Rafiki, unapenda Yesu awe kiongozi wa njia yake maishani mwetu? Amen, amen. Amina. So I'm going to give you 30 seconds to speak to your Lord. Takupatia sekunde 30 unene na Bwana wako. And say, Jesus, na umwambie Bwana, I acknowledge yes, not just you are my savior. Ninakutambua sio tu kama mwokozi wangu. But also you are my Lord. You have authority over me. Lakini wewe ndiye Bwana wangu, una mamlaka yote juu yangu. Therefore have your way. Hivyo with me. Njia yako na itawale maishani mwangu. 30 seconds. Sekunde 30.
Amen. Now I'm going to ask Terry to come forward. Santa Bomba Terry. She's going to share a beautiful health principle with you. Naya ta tueleza kanuni nzuri sana ya kiafya. I think now it's good to have a pair of a lady. Thank you. So before I share this particular health principle, I need to ask you about last night. Kabla sijaanza kushiriki nanyi katika kanuni za msingi za afya, ninahitaji kuwaulizeni kuhusu kilichotokea jana. By a show of hands. Mtanyosha mikono yenu. How many were able to get to sleep 2 hours before midnight? Ni wangapi walilala jana masaa mawili kabla ya saa sita usiku? Okay, praise the Lord. Namshukuru Mungu, wanasifiwe. That's good. Inapendeza. Jesus loves you anyway if you didn't. Yesu anakupenda kama ulifanya hivyo. How many of you were able to stop eating 3 hours before bedtime? Wangapi waliweza kuacha kula chakula masaa matatu kabla ya kulala? Oh, wonderful. Inapendeza. Praise the Lord. Okay. Wanasifiwe. Here's the challenging one. Ninalofuata sasa hili lina ni la changamoto kidogo. Swali ninalofuata. How many were able to get off their screens an hour before bedtime? Ni wangapi ambao waliacha kutazama viambaza vya simu au vya televisheni saa moja kabla ya kulala? Okay, good. Well, inapendeza, inapendeza. Guess what? Hebu jaribu kuhisi ni nini kinachofuata sasa. You get another opportunity tonight. Una wakati mwingine wa usiku wa leo, ni fursa nyingine usiku wa leo uweze kuitumia. Amen. So Amen. Right now we're going to talk about temperance. Sasa tunakwenda kuzungumza kuhusiana na kiasi. Or self-control. Au kujidhibiti. So how would you define self-control? Just yell out. How would you define self-control? Natamani kusikia unawezaje kutafsiri neno kiasi. Kuna mtu yeyote anaweza kuleta tafsiri hiyo hapa? Kiasi. Yeah. Yes. You have one. The right way of using the right things and leaving the wrong things. Very good. That is excellent. That is exactly right. Hiyo ni nzuri na ni hakika ndivyo ilivyo. Temperance is doing no harm to self. Kiasi ni kuacha au kuto kufanya kitu kibaya kwa ajili yako. That's not using too much of good things. Sio kutumia kwa wingi vitu ambavyo ni vizuri. And leaving off the bad things. Na kuviacha vilivyo vibaya. Very good. Vizuri sana. So, this not only refers to eating and drinking. Hii haihusiani tu na kula au kunywa, na kunywa. But proper ratios of work. Lakini kufanya kazi vizuri inavyopaswa. Play. Kucheza vizuri. Recreation. Na kwenda kwenye mapumziko inavyopaswa. Time with family. Muda pamoja na familia. Time with friends. Muda pamoja na marafiki. And especially time with God. Na muda maalum pamoja na Mungu. Now, Carlisle is going to be discussing with you in just a few minutes ways that you can honor Jesus in your life. Kalalo alikuwa muda si mrefu alikuwa hapa akituonyesha jinsi ambavyo tunaweza kujihusisha kwa uzuri pamoja na Yesu. And I've been practicing these things for a while now. Na nimekuwa nikifanya haya mambo kwa muda kitambo kidogo. And I guarantee you, lakini nakuhakikishia wewe, it takes self-control. Inahitaji kujitoa na kujidhibiti vya kutosha. Especially with the electronics. Kwa mfano katika matumizi ya hizi electronics. I'll share a brief story with you. Ninakwenda kutoa kisa kifupi kwa ajili yako. My daughter is a critical care nurse. Binti yangu ni nesi.
in the emergency room. Na katika chumba cha She was working cha dharura. She was working night shift. Na alikuwa anafanya alikuwa kazini wakati wa usiku. And this mama Na mama wanted to make sure alitaji kuhakikisha kwamba she got home okay. Kwamba atarejea nyumbani salama. So I would check my phone in the morning first thing. Kwa hiyo kitu cha kwanza kufanya asubuhi ni kutazama simu yangu. I was not practicing self-control. Nilikuwa sifanyi kwa kiasi. And I was not trusting the Lord with my daughter. Na nilikuwa simwamini Mungu kwa ajili ya binti yangu. So I was finally able to surrender that to God. Kwa hiyo niliweza kuliacha hilo mikononi mwa Mungu. So my phone doesn't come on. Sikuwa nairejelea simu yangu. Until after my time with Jesus. Paka baada ya muda wangu pamoja na Yesu kuwa umekamilika. Because if something were to happen to her, hata kama kuna jambo baya ambalo lingeweza kutokea kwake, I would be much more able to handle it. Kwa kuwa tayari nimeshawasiliana na Mungu, kwa hivyo ningeweza kuwa tayari kulifanya kwa uzuri. After standing before God. Baada ya kuwa nimesimama mbele za Mungu. Amen. So, the fruits of the Spirit are The fruits of the Spirit are Tunda la Roho ni kama ifuatavyo: Love, joy, peace. Upendo, furaha, amani. Patience, kindness. Uvumilivu, wema. Goodness. Wow. Oh, goodness. Wema pia. Fadhili. Asante. Gentleness. Upole. And self-control. Na kujidhibiti. When God when the Holy Spirit lives in our heart, Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mioyo yetu, we have these fruits. Tunapata tunda la Roho. Now, something very serious. Jambo jingine ambalo ni muhimu zaidi. My brothers and sisters. Kaka na dada zangu. Yes, yesterday, jana, we took a survey. Tulifanya utafiti hapa. And Okay, thank you. Yes. And one of the questions was mojawapo ya maswali yalikuwa, are you free from anything that would make you a slave? Je, uko huru dhidi ya jambo lolote ambalo litakufanya kuwa mtumwa? 296 said yes. Watu wapatao 296 walisema, and 268 said no. Walisema ndio, lakini watu 200 wapatao 268 walisema hapana. Things that can have us in a stronghold. Vitu ambavyo vinaweza kutufanya or make us slaves. Kutufanya kuwa watumwa kwavyo. Are things like bitterness and anger. Ni kama vitu vya ukali, hasira. Our electronics. Ni pamoja na matumizi ya electronics. Addictions. Uraibu. Our appetite. Au hamu kubwa. Pornography. Matumizi ya pornografia. Or idolatry. Au uzinzi. That's anything we put before God. Jambo lolote unalifanya mbele badala ya Mungu. The truth is that Jesus wants to free us from these things. Ukweli ni kwamba Yesu anataka kutuweka huru dhidi ya mambo haya. The good news is that Jesus says, "Come as you are." Habari njema ni kwamba Yesu anasema njoo kama ulivyo. The first thing we need to do, jambo la kwanza tunalopaswa kufanya, all of us, sisi sote, me, mimi, is recognize that we need to change. Ni kutambua kwamba tunahitaji kuwa na badiliko. That's number one. Hilo ni jambo la kwanza. Number two. Jambo la pili. If you don't want to change, ikiwa huhitaji badiliko, ask God to help you want to change. Muombe Mungu akusaidie upende kubadilika. Number three. Jambo la tatu. Draw strength from the supreme source of power. Tafuta nguvu kutoka katika chanzo thabiti cha nguvu. Trust God. Muamini Mungu. Carlisle just talked about trusting God. Carlisle ameongea muda si mrefu kuhusiana na Mungu. And I want to encourage you. Ninahitaji kukutia moyo. All of us, it's healthy for us. Hiki ni kizuri kwa ajili yetu sote. To have an accountability partner. Kuweza kumtafuta mtu ambaye atakuwa jirani na wewe. You don't have to tell them what you're struggling with. Unahitaji kumwambia kwamba unapitia pambano gani. You can just share that you need help. Unaweza tu kumwambia kwamba unahitaji msaada. Someone to walk with through this journey. Mtu ambaye unaweza ukatembea naye katika safari hii ya imani.
So some things that you could have with your accountability partner is vitu ambavyo unaweza kuwa navyo na huyu rafiki yako wa karibu ni kama ifuatavyo. Ask each other kukuulizana if you're having unrushed time with Jesus in his word and in prayer. Je, una wakati ambao unakuwa na maombi ambayo una harara, una utulivu katika maombi wakati wa kuomba. If you're having a daily baptism of the Holy Spirit. Je, unapitia uzoefu wa kubatizwa kila siku na Roho Mtakatifu? Are you loving your family sacrificially? Je, unaipenda familia yako kwa kujitoa kafara? And then lastly, na la mwisho, if you're keeping your heart and your eyes pure. Je, umeweza kuyaruhusu macho yako yaweze kuwa safi katika vitu unavyovitazama kila siku. And make a list of Bible promises. Na weka orodha ya ahadi za Biblia. 2 Peter 1. Kwa mfano Petro wa pili 1, 3 and 4. Fungu la tatu na la nne. Tells us what those Bible promises are for. Natueleza jinsi hizo baadhi ya ahadi za Biblia. There's many beautiful promises. Kuna ahadi nzuri sana pale. We can do all things through Christ who strengthens us. Naweza yote katika yeye atutiaye nguvu. And then lastly, forgiveness. Na la mwisho, msamaha. Forgiveness. Msamaha. If you need to forgive someone, ikiwa unahitaji kumsamehe mtu fulani, don't wait for stronger impressions from the Holy Spirit. Usisubiri mpaka kwa muda mrefu mpaka Roho Mtakatifu aje. Do it now. Fanya sasa. If you need to forgive someone, ikiwa unahitaji kumsamehe mtu fulani, forgive you, make amends. Au unahitaji kusamehewa, weka njia ya kufanya hivyo. You will have peace with man. Utakuwa na amani na watu wote. And peace with God. Na amani na Mungu. And you'll be ready to meet him when he comes. Na utakuwa tayari kukutana naye ajapo. And now the challenge. Na hii ni changamoto inayofuata sasa. Is to ask God. Ni kumuuliza Mungu au kumuomba Mungu. To show you one area. Akuonyeshe kitu kimoja au eneo fulani. That you need to practice self-controlling. Ambalo unahitaji kufanya mazoezi ya kujidhibiti. Ask God to show you one area. Na Mungu ataweza kukuonyesha mahali hapo au njia hiyo ambayo unahitaji marekebisho kwayo. That you need to practice self-control. Ambayo unahitaji kuifanyia mazoezi ya kujidhibiti. You might think you're okay. Unaweza ukadhani uko sawa. But just check in with him. Lakini wasiliana na Mungu atakuonyesha. He'll tell you the truth. Hiyo ndio ukweli ninaokuambia. Amen. Amina. Amen. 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 So friends, the point is we have to make Jesus, really make Jesus our Lord. Hivyo hoja hapa ni hii ya kwamba kwa kweli kwa uhalisia yatupasa kumfanya Bwana Yesu kuwa Bwana wetu. We must surrender all to Jesus. Sharti tusalimishe vyote kwa Yesu. And the beautiful thing is he also gave us the power to surrender all. Jambo lilo zuri sana ni kwamba yeye ndiye pia anayetupa uwezo wa kusalimisha vyote. To do his will. Kutenda mapenzi yake. Now last night my pastor, Pastor Herbert. Najua jana usiku mchungaji Pastor Herbert. Yeah. Herbert. Nziku. He shared a powerful testimony with us. Alitueleza ushuhuda wenye nguvu sana. A powerful testimony on surrendering. Ushuhuda wenye nguvu sana katika swala zima la kujisalimisha. And I asked him, would you share this powerful testimony with your people? Nami nikamuomba, je, unaweza ukaeleza ushuhuda huu kwa watu wako? He said, yes, I will do it. Akasema, ndio, nitafanya. So I would like to invite my pastor, Pastor Herbert, to come forward. Ninamkaribisha mchungaji wangu, mchungaji Nziku, tafadhali. And share that beautiful and powerful testimony. Na halafu tueleze ushuhuda huo wenye nguvu sana. With the brethren. Na ndugu zetu. Yeah. And for time's sake, you can just share it in Swahili. Na hivyo unaweza ukaeleza kwa Kiswahili. The English speaking people, we heard it last night. Because so because wana Kiingereza walikisikia kisa tayari. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Nimebarikiwa sana na
Masomo yote yaliyotolewa hapa leo. Lakini pia nimebarikiwa na programu hii inayoendelea. Kwangu leo ni tukio, ni mara ya tatu. Nilihudhuria mara ya kwanza, nikahudhuria kule Kenya kwa sehemu, na hapa leo imekuwa ni kama mara ya tatu. Na kama alivyosema mchungaji Carl jana, nilitoa ushuhuda. Tulikuwa tuna kikao, tukimaliza hivi mikutano tunakuwa na kikao hapo ndani kwa ajili ya kufanya evaluation ya siku. Sasa tukapewa fursa ya kutoa ushuhuda, nami nikatoa ushuhuda ambao namna ambavyo Mungu amenitendea na namna ambavyo anaendelea kunitendea. Kwa hiyo pastor kaniomba kwamba leo nije nisimame hapa niweze kusema mbele yenu, huenda mtu mmoja, wawili, watatu waweza kutiwa moyo kwa neema ya Yesu kupitia ushuhuda huo. Na tunapotoa ushuhuda, ninajua kwamba Mungu anatukuzwa kwa sababu tunaeleza kile ambacho ametutendea. Mama Terry ameeleza hapa kwamba kuna wakati tunahitaji kujisalimisha katika mapenzi ya Mungu. Mchungaji pia alieleza hapa namna ule mfano wa gari, tunapomwacha Mungu aongoze maisha yetu. Nimefurahi sana namna yule mtu aliyekuja hapa alivyoeleza kile cha kwenye moyo wake, kwamba gari ya ndoto yake, gari anayoipenda, gari analoithamini, amwachie mtu mwingine afanye nini? Aendeshe. Yule bwana amesema kabisa, mimi siwezi kukubali. Hata mlipokuwa mnampeleka huko nyuma alikuwa anaenda tu kishinga upande. Yeah. Ni vigumu kuachia kile kitu ambacho unakipenda. Na unapotaka kufanya juhudi za kuachia kile kitu unachokipenda, unajisikia uchungu sana ili kukiachia. Jumatatu iliyopita tukiwa kule Baraton, kule Eldoret, Pastor Don alihubiri somo hili alilohubiri hapa jana, Wafalme wa Kwanza 1:17 mstari wa kwanza. Akaeleza namna ambavyo kila mmoja ana Ahabu wake katika maisha yake, na akatupa ujasiri wa namna ya kusimama mbele ya huyo Ahabu wako, lakini ukiwa mbele za Bwana uweze kumshinda Ahabu kwa ajili ya uwepo wa Bwana. Sasa ile jioni baada ya ile somo, nilipofika kule nilikokuwa nakaa hiyo Jumatatu iliyopita, nikapiga magoti na kuomba Mungu, akaniambia Ahabu wangu. Na Ahabu huyo ni kitu ambacho ninakipenda sana tangu nikiwa mdogo, lakini Mungu akaniambia huyu ndiye Ahabu wako. Nikasema, Mungu, siwezi kuacha hiki kitu kabisa, itaachaje? Haiwezekani kuacha, maana nakipenda tangu udogo wangu, tangu ujana wangu, na hata sasa nikiwa mchungaji tena kiongozi, siwezi kabisa, haiwezekani. Nikapiga magoti nikalia, nisema, Yes, it is not possible, sitaacha. Unajua ni nini? Mimi tangu nikiwa mdogo, sijui nilianzaje, nafikiri nilikuwa na miaka kumi kupitia baba yangu mdogo ambaye tulikuwa tunaishi naye, alikuwa yeye mtu mkubwa lakini sisi tulikuwa bado wadogo. Baba yangu mdogo alikuwa